tushikane, tuchague mtu, watu wasichague chama. Kwa sababu chama sana sana ndio kinaangusha watu. Wakati tunaenda kuchagua na saa hizi ni wakati wa kampeni. Mtu anakuja na kudanganya na shilingi 200. Jaribu kupigia ile 200 kwa miaka mitano ni shilingi ngapi kwa siku ama kwa mwezi. Ambapo hiyo pesa ndio utakuwa umedanganya nayo. Ukiona ya kwamba umechagua mtu mzuri lakini kumbe ndio umejichagulia mahali penye umeenda kuingia kwa shida ambayo utaishi tena miaka mitano zaidi na utakuwa bado unanyanyasika.